Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Awali ya yote, tupenda kutoa pole kwa familia ambao wamepoteza mzazi. Basi mbele ya byose tutangwe kutanga pole sana kwa mjango wabuze. Jipeni moyo japokuwa sio jambo rahisi kupokea. Asabye mwingume mwingumye ano gatari jambo ryoroshye kwakira, lakini ndivyo ilivyo, ariko niko biri kwamba maisha yetu katika mwili huu ni maisha ya muda kitambo. Ubugingo bwacu muri uno muri iki ubugingo bwacu muri ni ubugingo bw'akanya gato. Maisha katika mwili huu tulio nao ni maisha ya muda mfupi. Ubugingo bwacu muri umubiri dufise n'ubw'akanya gato. Hata kama ungeishi miaka 100, 120, lakini bado huo ni muda mfupi. Nubwo ubaho imyaka 100, 120, ariko umenye ko ari umwanya muto. Kwa hiyo tujipe moyo. Kuri hivyo tukuremeshe. Basi hebu tuangalie neno la Mungu. Basi tukie kuraba jambo ry'Imana. Wakorinto wa kwanza sura ya 15, Abakorinto wa mbere igice cya 15 mstari wake wa 20, mrongo wa 22, tutasoma mpaka wa 26. Acha nisome kwa Kiswahili. Neno la Mungu linasema: lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiyama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu watu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Mstari wa 24. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. 25. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. 26. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maneno haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo. Haya majambo na majambo yumkwetu imana Paulo anajaribu kueleza habari ya habari ya ufufuo. Agerageza kusigura kuvyukuzuka. Anazungumzia kiyama ya wafu. Agerageza kuvuga kuri kwa hiyo anasema hivi kwamba kama vile kifo kimeletwa na mtu mmoja duniani, aravuga yuko nkuko iyo urupfu rwajanywe n'umuntu umwe ku isi, kadhalika na kiyama ya wafu au ufufuo uliletwa na mtu mmoja. Aravuga yuko no nirimbukwa rizo ry'abantu rizozanywa n'umuntu umwe. Leo hii tunakufa, uno munsi turapfa, ni kwa sababu ya kuna mtu alifungua huo mlango wa mauti kuingia. Hariho umuntu yuguruye uwo urugi rw'urupfu, ambaye ni baba yetu Adam, ariwe data Adam. Lakini neno linasema hivi, ariko ijambo riravuga ngo kama hivyo hivyo ambavyo kifo kililetwa na mtu, huko urupfu kwaza kwa umuntu, kadhalika na ufufuo au uzima mpya umeletwa na mtu mwingine ambaye anaitwa Yesu Kristo. Hallelujah. Nukuzuka kwaja mwanundi muntu ariwe Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo liko tumaini jipya baada ya kufa. Kuri hivyo hariho ibindi byizigiro imbere inyuma y'urupfu. Maana katika Adam watu wote wanakufa au tunakufa. Bara kuri Adam abantu bose barapfuye cyangwa turapfa. Lakini katika Kristo watu wote pia wanaomwamini wanahuishwa, wanapewa uzima mpya.
Ariko kandi muri Kristo abantu bamwizeye barafise ubuzima budashira. Hallelujah. Kwa hiyo hapo ndipo kwenye tumaini. Aho rero ndio hari ikizigiro. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 14 mu gitabo cha kibyashiriwe Yohana murongo wa 14 kuri 14 anasema hivi, aravuga ngo kisha nikasikia sauti ikisema, arakundumba ijwi vuga ngo andika andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ngwahi kwa abapira muri Kristo, naam wapate kupumzika baada ya tabu zao, ngo baronge kuruhuka imiruho yao. Kwa nini anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa? Kuweriki avuga ngo hahirwa abapira muri Kristo kuva uno munsi. Wakati mtumishi wa Mungu Yohana anaandika kitabu hiki, kuva umukozi w'Imana Yohana yandikiye iki kitabu, maana yake ilikuwa tayari Kristo amekuja, amekufa na amefufuka. Yamaze kuba tayari, Kristo yari yamaze kuza, arapa, yongera arazuka. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba tangu sasa, heri wafu wafao tangu sasa. Niyo chikituma wakati kwa kuba uongo hahirwa wapa. Kwa sababu tayari matumaini ya uzima mpya yalikuwepo wakati huo. Kwera kongo ivyizi kwa uzima ushasa gari ujicho. Lakini wale waliokufa kabla ya Kristo, aliko wanya wapu nye mbele ya Kristo, hawakuwa na matumaini kwa sababu bado mkombozi alikuwa hajanya bado. Ivyizi kwa bari bafisi. Na kwa sababu bado mauti ilikuwa ina nguvu, ilikuwa bado hayashindwa. Kwera kwa urupu kwa rufisi nguvu urutuare kugwane Yesu. Lakini Yesu alipokuja, alikuja kushinda nguvu ya mauti. Aliko Yesu amaze kuza, yaze kunesha nguvu z'urupfu. Tunaona namna ambavyo alifufuka kwa mamlaka na kwa nguvu. Tunaona unyikunu ya zute kwa nguvu. Kwa hiyo akaleta tumaini jipya la maisha ya mwanadamu baada ya kufa. Kwa achazana ikizigiro bishasha kuzima kumwana w'umuntu amaze kufa. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo akasema andika. Nje kutuma mbuze. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Na hiyo abantu wapfira mu mwami Yesu Kristo kuvuno. Wapate kupumzika baada ya tabu zao. Baruhuke imiroho inyuma ya Yesu. Wapendwa. Wapendwa. Bakundwa. Wale wanaokufa katika Kristo. Baje wapfira mu Yesu Kristo. Wanalo tumaini la maisha mapya. Bafise vyizigiro by'ubugingo bushasha. Maana mauti haina nguvu tena juu yao walio katika Kristo. Na nguvu rufise. Na katika mwili huu wanapokufa wanaitwa wamelala. Muri chukwe muri mubiri abapfuye bitwa ko bajya kwa siku ya parapanda ya Bwana. Hatutawatangulia bali watafufuliwa kwanza. Mugechi nzamba Imana ndizo batangulira ndibo bazotangura kuzuka. Kwa hiyo liko tumaini la mzee wetu siku moja kumuona pamoja na Bwana. Kuri hivyo hariho ibyizigiro byo kubona mutama wacu kumubona kandi mbere y'Imana. Tufarijike kwa ajili ya hilo. Twiremeshe kuri hivyo kwamba mauti ya mwili tena sio kitu kinaweza kutuhuzunisha zaidi. Urupfu bw'umubiri si kintu kifuze kudutera ubwoba kandi. Lakini iko mauti nyingine ambayo katika hiyo ndipo tunaweza kuhuzunika, ambayo ni mauti ya milele. Hariho urundi rupfu inyuma yugo rutufuze kudutera ubwoba, ariko urupfu rudashira. Wakati Yesu akiwa msalabani, mugihe Yesu yari ku msalaba, wale wa mama kina Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake pamoja na wengine wakaanza kumlilia. Baja bavyei ba Maria ba Mariamu Magdalena batakwa kumlilia. Lakini Yesu akawageukia akawaambia. Ariko Yesu arahindukira arababwira. Msinililie mimi. Nimundirire jewe. Bali jiririeni nafsi zenu na watoto wenu. Ariko nimwirire mwebwe mibiri yanyu. Mwebwe na n'imiryango yanyu. Wapendwa, tunapokuwa katika hali hii, wakundwa tuli